Watukufu murdungao, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Leo haru matangazo yetu kalamu, rsojonanu wa shikande rongolou al-masulia, deidhomana al-masulia, la responsabilite na mkaribu watukufu. Hawasu ujoeleza hadisi ya Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhu, an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam arungua, ala kulukum rain wa kulukum mas'ulun an rayati eba tiwanyu pia de mlezi na wanyu pia dhamana hamalezi yanyu fal imamu ala nasi rain wa huwa mas'ulun an rayatihi na shefu tsuka uyonti waye mlezi hamaraya wahe na waye dhamana hamalezi yahe والرجل على أهل بيته راين وهو مسؤول عن رعيته. نمت بابا توكا ويونتي هرمدا غولاهم لزي نواي ضمانا هماليزياه. والمرأة راية على أهل بيت زوجها وولده وهي مسؤول عن رعيتهم. نمت مشي توكا ويوتي وايم لزي هرمدا غولام ميواه نواناواه نواي ضمانا هماليزياه. Na iyo mtume sallallahu alayhi wa sallama akumwambia yu Abdullahi ibn Umari hawaye ujursumeza na unahanisiza umuhimu wa udhomana harmu wa maisha ya wanadamu kila suku. Vavu narjue amba mtutoka uyotu wa udhomana hamuluahe na maisha ya he. Vavu akujurili zamba hadisinu amba mtu baba toka uyonti baba dagoni waye dhamana na president toka uyonti na mamira toka uyonti na heni mtu toka uyonti alishwa dhamana toka uyonti na juu amba waye a dhamana na waye mlezi vo mtu mshe mwisoni angulizwa amba waye dhamana hadagola mewahe na wanawahe babu na juu amba mtu mshe waye de maisha ya meso mana waye de mlezi ya maisha ya meso amurengele za malezi ya hedagoni vavu meso vavu arzali ya mamira zastahiki arzali ya na mapresident zastahiki arzali ya na entrepreneur zastahiki arzali ya na mashefu tuka yunti harumwa shivandeshanti zastahiki donk vavu nisi tiake mesahe amba hee wasi watuashe hee wasi watuashe na rengele zedagoni yatu ata zistawi hamwesa haizo pia mtu mshe wekewa hei wae kashindi stawidza lidago. Be, mtu mewa hei na wae de ya lazima wasike konyumoja wa stawidza lidago. Mtu mshe afanyi dhamana, mtu mme afanyi dhamana zahe za mstahiki, itulidze rohe ya mtu mshe na mtu mshe raha afanyi dhamana zahe za mstahiki, itulidze mtu mme pare malezi istawi, pare meso kamgwa benze, pare watu wastahiki wao harmonzi ya za turizvirao, harmua entreprise za turaspanga, harmua zihazini yatu, harmua mahadisi yatu, harmua societe zatu, pare pia watu wastahiki wao walawa harmua dago za stahiki, ilawa ha mtu baba ya stahiki na ilawa ha mtu mama ya stahiki. Babu yode mnahanisi ziyo yatu ya leo hatungu irungulou dhamana ini trungobole babu heni mtu na sike dhamana zahe pari maisha yetu istawi leo na maisha yetu istawi meso kamgwa benze ha kila suku wavu timvoshi ya ni marahaba de mwarvulishia baburu tsunana karibu insha Allah wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.